maisha ya mwanadamu ni mzunguko. Huwezi kusema ni kitu kimoja tu cha moja kwa moja. Ninachokiona hapa, shida tulionayo sio kwamba ndugu Bashiru haelewi kinachofanyika. Nadhani amefanya makusudi tu kufanya uchochezi na upotoshaji. Na kimsingi ninaamini kama sio mamlaka za nidhamu za chama zitamuita kumuuliza alimaanisha nini, basi pengine angepaswa kuitwa na mamlaka za kisheria ili aweze kueleza kwa nini alitoa kauli za kichochezi, kauli ambazo zingeondoa amani, kauli ambazo zinaweza zikaleta taharuki kubwa miongoni mwa asilimia kubwa ya wananchi wa taifa letu, ukizingatia viapo mbalimbali alivyowapa, ukizingatia imani kubwa aliyopewa na mamlaka ya uongozi wa nchi yetu. Unajua wakati mwingine na mimi nimeshawahi kuteuliwa na mamlaka nikapewa wadhifa mkubwa, sikuelewa kwa nini nilipewa, lakini wakati mwingine ukiona mamlaka imekuamini, mbali tunakumshukuru Mungu, inabidi uitendee haki na uheshimu mamlaka. Kwa sababu katika Watanzania zaidi ya milioni 61, kwa nini iwe wewe? Sasa huyu mtu anavyowasema watawala, anajitengaje na watawala? Anajitengaje na viongozi? Mtu ambaye ameshapewa mamlaka makubwa ya uongozi wa taifa letu, yeye anajitenga vipi? Sasa sijui alichanganyikiwa ama alijisahau ama alilishwa maneno tu akaseme ili kuvuruga amani na utulivu, umoja na mshikamano uliopo miongoni mwa wananchi wa taifa letu, ama ni nini? Kwa sababu unajiuliza, mtu ambaye amekuwa kiongozi kwenye serikali kwa nafasi kubwa kama katibu mkuu kiongozi, amepewa ubalozi, zote hizi nafasi ambazo unatoliwa kwa raha, furaha na uamuzi wa rais, sio kwa sababu una sifa, kwa sababu hata alipoteuliwa kuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, mimi nilikuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM taifa, sikuona CV ambayo ilimfanya ndugu Bashiru apewe ukatibu mkuu wa chama. Yani it was very unconventional, very untraditional ya kuwa anasemwa kuwa aliwahi kuwa chama cha wananchi kafu, hajawahi kukanusha, akatuelezea hatujui kadi yake ya Chama cha Mapinduzi aliichukua lini, hatujui kadi yake ya chama cha kafu aliirudisha kafu lini ama aliichoma moto lini, hatujui. Anaenda kuteuliwa kwa katibu mkuu wa chama kinachotawala nchi. Wengine tuliokuwemo kwenye NEC tulishangaa, lakini kiukweli tuliheshimu mamlaka kwa sababu aliyemteua kwamba awe katibu mkuu wa chama chetu alikuwa ni mwenyekiti wetu wa chama ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo ndugu Bashiru alipaswa atulie, aheshimu mamlaka zilizompa imani kubwa katika nyakati tofauti tofauti. Tena ndani ya muda mfupi, mtu ambaye hana uzoefu kwenye chama, hana uzoefu kwenye serikali, ukiacha kufundisha pale chuo kikuu, hana uzoefu kwenye siasa, kwamba labda amewahi kugombea, kagombea cheo fulani. Ukiniuliza mimi nitakupa CV yangu ya siasa ya CCM mpaka utachoka. Lakini yeye hana hizo CV zote. Hajawahi kuwa mbunge, hajawahi kuchaguliwa kwenda kupewa nafasi kubwa kama katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Alipaswa amshukuru sana Mungu, aishukuru mamlaka. Na pengine ndio maana, kwa sababu hakuamini alipopewa kile cheo, alifanya makosa mengi sana. Lakini sisi hatukuwa tukiyasema, tulikuwa tukinyamaza, kwa sababu na yeye sasa alipopewa kile cheo naye akawa mamlaka. Sasa sisi ndani ya CCM, kama hajui, tuna utaratibu wa kuheshimu mamlaka. Mtu yeyote akiwa na mamlaka tutamheshimu kama tulivyomheshimu yeye. Lakini Dr. Bashiru, kuna siku tulikaa pale, alikuja kutuhutubia wabunge wote tukiwepo pale, alimsema waziri mkuu ambaye ni mwenyekiti wetu sisi wabunge wa CCM katika kiwango ambacho kwa mimi mbunge mzoefu kwa kweli nilishangaa. Nikasema huyu ndio katibu mkuu. Yani wiki moja tu kapewa, akaja kukutana na sisi wabunge wa Chama cha Mapinduzi. Sasa kule bungeni kuna kitu kinaitwa party caucus. Kwenye ile party caucus bosi wetu ni waziri mkuu ambaye ndio anakuwa mwenyekiti wetu. Lakini ndugu Bashiru alipokuja pale, maneno aliyoyasema, mimi nilikuwa waziri kipindi hicho, nilikuwa mneki kipindi hicho, nilishtuka kweli. Nikasema, "He, huyu ndio katibu mkuu tuliyepewa."
Lakini kwa sababu alikuwa na haya amekuwa mamlaka, katibu mkuu ni mamlaka kubwa, tulinyamaza tukaheshimu. Kwa kawaida, kwa etiketi ya kawaida tu ya kiuongozi, hutarajii katibu mkuu amshambulie waziri mkuu mbele ya watu anaoongoza. Haitarajiwi. Ni sawasawa tu uko nyumbani, mume utoke unamfokea mke wako mbele ya watoto, mbele ya wasaidizi, mbele ya wageni, ama hadharani, ni jambo la ajabu. Kwa hivyo kama kuna jambo, wewe na mkeo mtazungumza chumbani. Kwa hivyo hata kama waziri mkuu alikuwa na changamoto, tusingetarajia basi katibu mkuu wetu wa chama amshambulie mheshimiwa waziri mkuu kiasi hicho mbele ya sisi wasaidizi wake, mbele ya sisi watu ambao wanatuongoza. Kwa hivyo kuanzia pale, hii mimi alikunishangaza hata ilipotokea mwishoni pale ndugu Bashiru alivyoamua, kwa sababu nadhani hajui utamaduni wa ndani ya chama cha mapinduzi, alivyoamua kuwakata majina wa bunge na watu mbalimbali walioongoza kura za maoni zaidi ya 80 bila sababu za msingi. Haikuwahi kutokea kabla ya hapo. Na ukizingatia yeye leo hii anachukia na pengine anaona wivu watu wanavyosifia mamlaka, wanavyosifia serikali, anasahau kwamba yeye ndo alituletea huu taratibu wa kusifia mamlaka ya enzi hizo. Ni yeye alikuwa akija na kwenye vikao anatuambia tuisemee serikali, tumsemee rais, tukisemee chama. Alikuwa akituambia, akituasa tufanye hivyo. Na tulifanya kwa maelekezo yake. Huo utamaduni ukajengeka ndani ya chama, tukaendelea kuwa tunawasemea viongozi. Sasa huyu rais wa sasa hivi anafanya kazi nzuri zaidi inayowagusa wananchi wa taifa letu, na sisi ni lazima tumsemee. Kwa hivyo sasa yeye anashangaa nini sisi tukisema rais anaupiga mwingi, kama rais anafanya mambo hayo niliyokwisha kuyataja. Kama kule kanda ya ziwa daraja la Busisi linaendelea, kwa nini tusimsifie rais? Kule kanda ya ziwa kiwanja cha ndege cha Mwanza kinaendelea, ujenzi unaendelea, kwa nini tusimsifie rais? Barabara majimbo yote kwenye hii nchi zinajengwa, kwa nini tusimsifie rais na serikali yake? Tunapata pembejeo, tunapata mambo ya mbolea, tunapata vituo vya afya vipya kabisa. Kwa nini tusimsifie rais na serikali? Na wananchi wajue kwamba rais wao anafanya kazi. Leo nimesema ni mfunde huyu ndugu ambaye kwa mimi ukiniuliza, mimi nimezaliwa ndani ya chama, nimekulia ndani ya chama, asijui kwa kweli mwenyekiti wetu wa enzi hizo Rais Magufuli alimtoa wapi. Lakini sisi wengi tulishangaa, lakini tulikuwa tunaonongona kichini chini kwa sababu tulikuwa tunaona sasa hii imeshakuwa mamlaka. Ukienda vibaya atakupiga huyu. Kwenye siasa mamlaka unaiheshimu, unaiangalia kwa mbali. Na hata kama unakosoa, hukosoi kwa kutaja mamlaka, ama kwa kutaja mambo yanayoendana na mamlaka, unakosoa miundo na mifumo, haukosoi viongozi wako wakuu. Na hii ni nidhamu ya kawaida ya ndani ya chama chetu. Kwa hivyo kama yeye ndugu Bashiru hakufundishwa hii nidhamu kupitia chipukizi, kupitia kuwa green guard, kupitia UVCCM, labda tumfundishe leo hii ili ajue. Manake hajawahi kugombea akashinda. Unajua saa nyingine mtu ambaye hajawahi kugombea kwenye jimbo au hata kwenye kata, inaweza ikawa ngumu sana kuelewa ugumu wa kutafuta kura. Kwa hivyo anaweza akamchafua rais na serikali yake bila kujua madhara ya kufanya hivyo ni nini. Sisi ni watafuta kura wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo asituvuruge, yeye hana jimbo. Kimsingi yeye ndo angepaswa kuwa praise choir namba moja. Angepaswa kuwa chawa namba moja wa rais. Yeye Bashiru. Kwa sababu yeye ameteuliwa na rais. Sisi tumechaguliwa na wananchi. Sisi tumechaguliwa na wanachama kwenye chama chetu. Yeye kachaguliwa na nani? Kapitia mchakato upi? Zaidi ya mchakato wa kimfumo tu wa kimya kimya kwamba huyu bwana naye apewe nafasi akasaidie kule bungeni. Kwa hivyo yeye angepaswa kuwa chawa namba moja, angepaswa kuwa anamsemea rais wakati wote kwa sababu jimbo lake ni Ikulu. Hana jimbo, mimi jimbo langu Nzega vijijini. Yeye Bashiru jimbo lake lipi? Hata kama amejipanga kuachana na mambo ya siasa 2025, sasa asichafue serikali kwa sababu si wenzake bado tunaendelea, na tunahitaji taswira ya chama chetu huko nje iwe nzuri zaidi. Tunamsemea mama na serikali yake kwa mambo mazuri anayoyafanya, kwa sababu yanaonekana, tunayasema kwa namba, tunayasema kwa mifano, na wananchi wanayaona. Hatuna haja
ya kusema tunamsifia tu bila sababu za msingi za kumsifia. Hapana, sisi sio wapuuzi. Pa kukosoa tunakosoa, lakini pa kusifia tunasifia na tuache. Kwa hivyo yeye kama tunamkera tunaposifia, kwa kweli heshima ni kunyamaza kimya. Na nimeongea kwa kirefu, labda nimalizie tu kwa kusema kama ndugu Bashiru ana walau anaungwana kidogo, ajitafakari, ajitathmini, na ikibidi aamue kurudisha ubunge kwa mamlaka iliyomteua, ili kuipa nafasi mamlaka itafute mtu mwingine mzuri zaidi kuliko yeye, kwa sababu inavyoonekana yeye anataka kufanya harakati. Manake unaposema mviwata iwe isiwe chombo cha kusifia watawala ama mawakala wao, bali kiwe ni chombo ambacho kinawatisha watawala, manake unataka kuwachochea na kuwatia ari na nguvu ya kuisumbua serikali. Sasa mbunge hawi hivyo, tena mbunge ambaye ameteuliwa na mamlaka hiyo.